ya wazee wa mea familia zao. Sisi kama jamii ya Kikuyu na sisi kama watu ya mlima ni vizuri tunasema na tunaongea na wabunge tuwaulize. Yeye aliomba msamaha. Kama kuna kitu kizuri mtu anaweza fanya ni kuomba msamaha, aliomba msamaha kwa bunge na akaomba msamaha kwa rais. Tafadhali msikize hiyo msamaha. Hakuna mtu ambaye hawezi kosea. Hata wewe mbunge kuna mambo huwa unaenda unakosea. Lakini watu hawatoi fimbo kubwa ya kukupiga. Hata juzi wakati hii serikali tumeita broad based, tukaona kiongozi wa nchi rais akiongea na kiongozi ule tunaita wa upinzani. Tukaona wakiongea na tumeona wamelete party ya hiyo region katika serikali. Kwa hivyo hakuna mtu kwa Kenya hii kwa wakati huu hayuko kwa serikali. Hatutaki hii mambo ya hii ambaye siasa hii inaenda bunge igawanyisha wa Kenya. Jamii zimekuwa sikishikiriana, jamii zimekuwa na peaceful coexistence. Hatutaki kuwe na mambo ya kuharibu hiyo uhusiano mwema